Jua ya kwamba tunaelekea katika mambo ya uchaguzi mwaka ujao, na tungependa kama wananchi wa Kenya tujikumbushe ya kwamba we made a covenant as Kenyans that we will never allow politics again to divide us, that we are going to be united. Our politics will be non-violent, non-divisive, non-ethnic, so that we can unite the country even in our politics. Na mnajua hiyo foundation, rafiki yangu rais wa Jamhuri ya Kenya na mimi tulianzisha, na tukasema lazima tubadilishe msingi wa siasa zetu za Kenya. Tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, ndio tuweze kujenga foundation ya siasa ya Kenya ambayo ni ya kuunganisha wananchi, na vile vile siasa ya kupanga mambo ya maendeleo. Mimi nataka niwaulize wote pamoja, hata na wale tunashindana na wao, tafadhali tuache blackmail, tuache threats, tuache intimidation, tuache kuuzia watu uoga. Wa Kenya wamekataa mambo ya blackmail, threats na kuuzia watu waoga ama kuuzia watu uoga. Wa Kenya wanasema hawataki kuuziwa uoga, na hata kama iko ya bure hawahitaji hata hiyo ya bure, kwa sababu tunataka siasa ya Kenya kila kiongozi ajieleze kwa Wakenya. Sisi kama UDA tutajieleza kwamba chama yetu ni ya kuunganisha Wakenya.